waanze kunyang'anywa vitu vya mtu huyo. Vitu aje na vitu vyake vyote, uso wake, uzuri wake, muonekano wake, bahati yake, upendeleo wake, hatima yake, ndoa yake, hatua zake. Njoo kwenye mwili wako na vitu vyako vyote. Njoo kwenye mwili wako na vitu vyako vyote. Wote mleta ukiwa maneno na mganga, utafanya kazi ya uganga, utafanya hivi, ama mganga alitamka kiroho. Mikataba ambayo alikufungisha mganga wakati alikuwa ananena kwa lugha ya kishetani, huku anakuchanja, huku anafanya bla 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 bla. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nabatilisha maneno hayo yote. Nabatilisha maneno hayo yote. Dada, unajiona unatoka mahali, nataka uje kwenye mwili wako. Unajiona uko mahali, ninaagiza uje haraka kwa jina la Yesu. Muona macho uliyowekewa hayo. Macho uliyowekewa hayo, nataka yatoke. Machini unitaki. Nataka macho yatoke, hayo sio macho ya mwanadamu. Nataka macho yatoke kwako. Njoo na vitu vyako vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya macho sio ya mwanadamu, nataka kutoke ewe jini. Fanya haraka. Uliyewekwa kwenye macho yake ili awe na mvuto wa kuvuta wanaume. Mkataba uliofungishwa ewe jini, kuanzia leo huyu sio wa kwako tena. Nimepewa mamlaka ya kutoa majini na mapepo wote ndani ya watu. Haraka, jivue kwake haraka. Haraka. Ninaagiza kwa mamlaka jina la Yesu. Waliyekuwa melazwa usingizi wa mauti na wa kiroho, amka katika usingizi mauti kwa jina la Yesu. Amka kwa jina la Yesu. Amka kwa jina la Yesu. Naamsha viungo vyako, naamsha tuo zako, naamsha kibali chako, naamsha hatima yako. Kuanzia leo ninafuta kila neno lililotamkiwa ama kwa mganga ama kwa mchawi. Kila neno nafuta kwa jina la Yesu. Nafuta kwa jina la Yesu. Nafuta kwa jina la Yesu. Na chochote kilichoshikiliwa na shetani, sasa nazirudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Narudisha tuwa zako zote. Nami nakusanya miungu yote sasa. Wakampa Yakobo miungu yote. Nazikabidhi, nazichukua miungu yote kwenye nafsi, roho na mwili wako, kwenye ukoo wako, na kwenye familia yako, kwenye mkoa wako, kwenye wilaya yako, kata yako, mlima. Funga mdomo yako, nyamaze kimya. Hii ni kinywa cha Bwana. Nakusanya miungu yote. Watoto waliofunikwa na shuka nyeusi na chungu yenye maua, kuanzia leo na kunyang'anya watoto hao, na kunyang'anya watoto hao, na kunyang'anya watoto hao kwa jina la Yesu. Navunja hiyo agano, navunja agano zote, irizi zote uliyekuwa na beba ukazitupa. Kila aliyekuwa na irizi akazitupa. Hizo irizi zilinuiziwa mabaya. Nina funja maagano ya irizi kwa jina la Yesu. Funja maagano ya irizi kwa jina la Yesu. Funja muunganiko wa irizi kwa jina la Yesu. Funja kwa jina la Yesu.
Nami kila moja ninamrudisha kwenye asili ya umbaji. Neno lako litamie Baba viungo vyake, ngozi yake ikifutwa chale, rohoni na mwilini ngozi yake ifutwe chale. Mtu aliyeogeshwa na dawa, ninatumia damu ya Yesu kukuosha na kukutakaza mwili wako, roho yako na nafsi yako, na kutenganisha na ukoo wa baba na mama. Miungu yote ya ukoo wa baba na mama, tenganisha nayo kwa jina la Yesu. Miungu ya taifa, tenganisha nayo. Miungu ya mabondeni, milimani, makusanyiko ya maji, tenganisha kwa jina la Yesu. Na dawa zote ulizokunywa za kienyeji, ninaagiza enyi mashetani mliyejiambatanisha na dawa za kienyeji, dhihirikeni alafu mwende. Unapokwenda na dhihiriko unaondoka. Ninaagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, watu wote waamke katika usingizi wa kimwili na wa kiroho. Muonekano, baba nyota na kibali kuanzia leo. Natangaza ya kuwa leo umekamilika kwa jina la Yesu. Leo umekamilika kwa jina la Yesu. Na miungu yote yameshindwa ya baba. Haleluya. Natangaza leo ya kuwa leo wewe na watoto wako na mume wako, yale mliyetamkiwa kwa waganga, ninayafuta na kusema ya kuwa leo jina la Bwana limetukuka na kutukuka. Ninakutoa kwenye mto uliyekwenda kupelekwa kutibiwa na mganga. Miungu ya mito, miungu ya makusanyiko ya maji, miungu ya ukoo wa baba na mama, ukoo wa mume, na kuanzia sasa ingia kwenye mwili wako na watoto wako. Ingia kwenye mwili, na kila mmoja aingie kwenye mwili wake sasa. Ingia kwenye mwili na kuamka juu. Ingia kwenye mwili na kuamka juu haraka. Ingia kwenye mwili na kuamka juu. Ninakusanya miungu, mashetani wote, majini wote, majoka yote, na baba, ninazitupa kuzimu na kuzifungia hadi siku ya hukumu ya Kristo. Udhihirisho ninaihamishia katika ulimwengu wa kawaida. Na baba, ninashukuru jina lako maana utawatamia, na kazi uliyoianza utaikamilisha, hata katika Kristo utaiendeleza baba wa rehema kwa mapenzi yako. Ninashukuru jina lako maana tangu leo wale vyakula vyao na kushiba, wanywe maji na kiu kukata, walale na kupata usingizi mzuri, iwe ni mwanzo mpya wao baba wa rehema kufikia Betheli, ambayo ni kujua neno lako, ni baba kukaa vizuri kwenye neno lako. Ninatukuza jina lako maana wewe ni mwema na ni mtakatifu. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Amen. Tupigie Bwana makofi mapema. Mimi kesho nitaendelea, maana nitafundisha muda mfupi kuhusu sura 36 ambayo ni wazawa wa Esau, alafu nitaendelea na kipengele hichi kadri Mungu atakapoongoza, na utaona yaliyeshindikana yakiwa yamewezekana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tumefikia mwisho kwa ajili ya siku ya leo. Navaomba kwenye WhatsApp